Watu wangu, mara nyingine ni mshaba Marekani. Leo tuko place huko kunaitangwa Fremont, pia iko karibu na place ingine inaitwa Ballard, ni kama 5 minutes kutoka downtown Seattle. Leo kuna msali alikuwa ameuliza swali ya kama 13,000 US dollars, dola 13,000 zinaweza kupeleka how long Marekani? Hizo pesa zitakutosha miezi tano. Zitakutosha miezi tano na tutapitia budget kidogo kidogo. Nipo ukikuja Marekani ukiwa na pesa. So kuna wenye hamtaki kusumbua watu nini nini, unataka ukamu, umejipanga. So 13,000, the first thing utahitaji gari, sindio? There are two ways unaweza navigate. The first one, hiyo 13,000 ya juu imetosha kununua gari. Ukitafuta utapata gari ya 13,000. Gari na kutoa from point A to B. Na ina mechanical issues, okay? So hiyo 13,000 unaweza iweka hiyo, itakununulia gari. Because utahitaji gari. But ukimove city yenye hauhitaji gari, not bad. Ikiwa na public transportation poa. But most cities hazina public transportation poa. So at one point utahitaji gari. Na gari itakusave kwa sababu saa zingine basi it can be inconvenient. So but hatuta ingia deep into that. Now kama utaki kununua gari cash, $3,000, many dealerships watakubali kuwak na wewe. Okay, hata ukiwa mpya watakubali kuwak na wewe. Even though some of them wanaweza taka kuona at least umekuwa ukifanya fanya kazi. Okay, sababu wanataka kuona at least utakuwa unaweza kumake payments za nini, za gari. But in the meantime unaweza kuwa unachukua basi, but umeweka hizo pesa kando. Hizo pesa kando, basi kupata bus pass ni kitu $100 a month. Kulingana ni wapi ile city unaenda. So unaona miezi tano unaweza kuwa umetumia kitu $500 na bus pass. So, but saizo utakuwa, kama umekuja na green card, at least utakuwa umefanya kazi. Mwezi moja, miezi mbili ni enough kuonyeshana hiyo picha ndoweza kununua gari. So kama umechuzia option na kununua gari na financing, hii 13,000, hii 13,000 itakuwezesha kuwapatia down payment kama ya 1,000. Okay, then insurance hiyo gari miezi kama hizo miezi tano ama the next 5 months, unalo after ushafanya kazi, the next 5 months itakulipia insurance kitu $200 a month. Then unaona bado umebakina tu pesa, umebakina kitu 500, juu 500 ulitumia na basi. Okay, but that is ukimove city yenye iko poa, sababu kama ni kuchukua Uber zitakucost pesa. So ni poa kama uko na hiyo budget to move city, kuna bus system poa. Huku Seattle the bus system is good. It's good. Watu wengi wanatumianga, hata watu wana mishahara kubwa wanatumia basi. And some of the other cities, but some states the bus system is very poor. Hata ukipanda basi unaonekana wewe ni maskini. Unaweza ngojea kama 3 hours. Kama nakumbuka kuna time, kuna state nilikuwa nachukua basi na place mahali nilikuwa naenda ka job, it's kitu 15 minutes, na hiyo basi ilikuwa na ingojea mazee, natokea kwa barabara kitu 1 na hiyo basi nakuja kitu saa 9 hapo. Okay, sababu pia unatembea ufike kwa barabara. Then hiyo basi inachukua almost 3 hours kufika mahali pa 15 minutes. Sababu inapitia pitia huko kwa neighborhood, inaingia huko kwa mageto ghetto hivi. Alafu lazima ushuke. It's stressful, okay? But if you are in a city kama Seattle, basi ziko poa, zina run. I don't know, ndio hii moja hapa. They run every other
every hour kuna basi kama tatu hivi zinapita pita hapo, so you should be good. Utangojea sana. So now tume knock out hiyo ya gari. Hiyo 3000 ya juu hiyo ni ya gari. So hiyo kama utanunua gari cash kuipata, then utangojea umefanya kazi miezi mbili, mwezi moja hivi. Then dealership uta finance gari. Okay? So hiyo unaweza iweka kando, but uko na hizo option. Kununua cash gari, hiyo haitaji kitu, ni hizo pesa 3000, ama kungojea ufanye kazi mwezi moja hivi mbili, ndio uweze kupata uweze kupata hiyo pay stub, sababu wakikufinance gari, na most of them hawatakangi, kama una finance na bank wanataka kukufinance gari expensive, wataki kukufinance gari cheap, so they can make money on interest. So they'll finance you gari maybe 8,000-10,000 kwenda juu. Okay? So hiyo tume knock out ya gari. Now kwa kuishi, now you have 10,000 to play. Kwa kuishi, you're gonna need a state yenye rent iko cheaper. There are some cities, let's tuchukue city kama Kansas City. Kansas City iko Missouri. Pia kuna part of the Kansas City iko state ingine, but sasa tuna focus na hiyo Kansas City iko Missouri. Hiyo ni state ya Missouri. Kuna state kama hizo Illinois, akina Georgia, Texas, Tennessee. Hizo states utapata one bedroom na kitu 700-800 hapo dollars. So also the other thing, unaweza pata roommate. Basa tuna assume wewe unataka tu kuishi man solo, yani unataka kusumbuana na watu. But ukapata roommate, unaweza kuwa mna split, maybe unaweza kuwa unatoa 500 na ina cover everything. But kama ni wewe kivyako, utapata one bedroom na $800. $800-$850 ukikombine uto tu bills tuingine tu nyumba, kama kulipia let's say ukikombine kulipia hizo utilities kama maji, kulingana na vitu wana charge maji, stima and all that. So ndio tunakupatia hiyo 200 ya juu. So 1,000 tunaiweka kwa housing ya kulipia rent na kulipia hizo bills za nyumba. So uko na place ya kuishi. So hizo ni sini miezi tano, hizo ni 5,000. Okay, hizo ni 5,000. Sababu kila mwezi ni 1,000. So 5,000 zimekutosha nyumba ukiwa peke yako. Na hizi hesabu, kuna mtu atakwambia uwezi pata 1,000, uwezi pata nyumba, ni kwa sababu ile state anaishi. Na ni kwa sababu pia yeye kwenye anaishi na ile lifestyle anataka. Ama maybe ajui kutafuta nyumba. Okay? Kama huku siaro kuna watu wanaishi one bedroom wanalipa almost 2,000. Wengine two bedroom wanalipa sijui what. 2,500 huko kwenda juu. Ukitafuta sana utapata hata one bedroom na 800-850. Utapata one bedroom na $1,000. So mtu asikwambie they are reality, sababu au wako na lifestyle. Kuna watu wanataka kuishi a lifestyle very high. Unaona huko downtown, two bedroom is almost 2,000, one bedroom ni almost 1,800. But the same downtown, unaona kuna buildings ngapi mingi. Utapata one bedroom na $1,200. Na sasa hizo wamelipia kila kitu. Zingine utapata $950. Na hakuna utilities unalipa. So mtu asikuambie ati hauwezi pata hii one bedroom na hizo pesa, is very expensive. No, mtu ako na reality yake. Na kama ujui, mtu ajui kufanya research, ana asikudiscourage ati venye place ni expensive, sababu yeye ndiye ako na expensive lifestyle. Okay, so 1,000 imekutosha most of the states kupata one bedroom na kulipia utilities, hizo ni 5,000. Now if you choose kupata roommate, you can save some money, sababu anaweza kuambia tukisplit, mimi nataka 2,500, maybe ako na two bedroom,
Okay, 500 unamlipa every month. So unaona at least umeweza kusave na imekusave almost 2500, okay? So which is good. So but that is putting more money in your pocket. Then kuna what else? Food. Kuna chakula ya nini? Kuna chakula ya yenye unakula. So 500 itakutosha every month. Saizo ujajinyima. Okay, hiyo unakula hata sana, but 500 imekutosha. Ukikula at least $15 to $20 a day. But sasa tunasimua na nunua chakula weekly. Maybe una spend $100, $120. But $500 itakutosha chakula every month. Bila kusumbuana na watu. Or maybe unaweza chukua ka $50 once a month. Unaenda unajitreat na huko nje unakula. Okay? But $500 a month, you will get, that is enough food for a whole month. Umejinunulia vitu mingi. Chakula umenunua nyama, chakula unapika. You have to cook at home. So 500 for 5 months is only 2500. Sindio? Rent 5 months is only 5000. So tuko 5 6 7000 7500 rent na chakula na gari. So 7500 7 8 9 10500. Hizo ziko hivyo. Imebaki na ngapi? Ni 25. Does it figure 13,000? So to call it 2500. Now $2,500. Okay. So we're back in at 2500 a month. Now, I mean we're back in at $2,500 ya kukusukuma hizo. Hizo miezi tano. Now hizo 2500 kama ulinunua gari cash. Unaona hiyo 1000 unaweza itumia kulipianga. Kama ulinunua gari, let's say ulinunua maybe 3000 ile cash. Unakumbuka ile cash ulispend sababu tumeongeza nyumba 5000 alafu tukaongeza chakula 2500. So hizo ni 7500. Afu kumbuka ile gari ulinunua pesa ngapi? 3,000. So hizo si unaona ni 10,500. So umebaki na 2,500. But kama ulinunua ile gari cash, itakuwa inahitaji unalipia insurance. Na hiyo insurance inaweza toka kwa hii 2,500. So for the 5 months, utakuwa unaweza spend kitu $1,000. Okay? $1,000 alafu so umebaki na kitu 1500, hiyo unaweza kuanga unaweka gas here and there. But sasa then the other thing is kama ukununua gari, you still have the 2500 yenye imebaki, hiyo unaweza iweka emergency. So hiyo inaweza solve vitu mingi. Maybe kuna kitu kametokea you need to solve, so wako ni kama emergency fund. Also hizi pesa hautazitumia zote sababu within 1 month or two utakuwa umepata pesa. So hata hiyo budget yote, you can still continue na hiyo budget, but now ile pesa unapata kazini, unaona inakuja, inaenda straight to savings. Okay? But hii pesa imekupatia head start. So you see, you're very lucky sababu hii pesa imekupatia head start. But alafu umeanza kazi within 1 month or two. Kama umekuja na green card within one, two, three months, documents zako zikikuja, umeanza kazi. Or probably utakuwa ushaanza tu kazi hivi. Maybe umekuwa ukibabysit, unapata kapesa hapa na pale. Maybe kuna mtu amekwambia ana move ukuje umsaidie akulipe hivi. Yeah, you will find something to do. So haimaanisha tutaka hizo miezi tano kufanya anything, so you still have income inaingia. But the biggest flex ni ati hii pesa umekuja nayo 13,000, hii pesa imekuset, imekupatia head start kubwa sana. Because to assume the first month ni umetumia hiyo pesa. Na the first month umetumia 1000 na rent,
alafu umekula 500 na tuna sim already huku nunua, maybe hujanunua gari. So umetumia only 1500. 1500 maybe umezidisha umefikisha 2000. Ile 13000 umebakisha almost 11k. Now within that 1 month maybe umekuwa na pesa zingine za kuongezea. So you see now, hata ukitumia hizo pesa within 2 months, mwezi wa 3, 4, 5, hata ukizitumia 3 months, umebaki na 2 months kwenye umebaki na head start ya 4,000 hivi zimebaki, ama 3,000. You are way ahead, sababu sasa ile pesa unaan inaenda bado kwa maybe savings, kwa savings. Unaelewa? Na hizo saizo tunasim ujanza kutuma kusend pesa. Ukikaa Marekani usianze kutuma pesa home, assume bado wewe ni venye ulikuwa umesota ukiwa mtaani. Usianze kutuma pesa mtaani immediately. Give yourself time. Sababu once what happens ukianza kusend pesa home, when you want to receive pesa, sasa umewaonyesha mapema ati you can send money. Guess what? Now they will start switching plans zao zote. Wameingia kwa budget yako. Sasa budget zote wanapanga ni wanapangia. Mtu ng'ombe yake imeshinda ikeania, anataka mahuti ya ng'ombe. Guess who? Ni wewe. Kuku zake hazitagi mayai juu zina unga mzuri. Guess what? Wewe ndio utasend. So ngoje ukakae kidogo ndio ujue budget yako. Ya ambia wasee mtaani hakuna venye pesa uko nazo. Unless it's your parent. Okay, kama ni wazazi wako, yes, wawezi lala njaa, utawafindia something to pesa. Lakini kama ni mabeshte nini, ai. Lakini kama ni mabeshte nini, ya itabidi umekanyagia. So, and the other factors, maybe unaweza kuja upate kazi kama hizo zinaitangwa za live-in kwenye unaishi huko na unafanya kazi huko. Then pesa zako, you see 13,000 na hujaziguza. So that's a very good head start. Sababu ukiwa na savings Marekani is very good. So those 13,000, you have a very nice cushion. Itakupeleka 5 months bila kusumbwana na mtu yeyote. If you live within those means, that is good money. That is good money. Na uko na head start na hujasumbwana na mtu. Also imagine umekuwa hosted. Ukiwa hosted, most of none of that money utaiuse, because most hosts watakwambia they don't want you spending anything. Okay? So depending on the living arrangements, unaweza kosa kulipa rent. So that money is still money you have saved, okay? But kukuja Marekani na pesa is very, very good in case anything happens, umekuwa kicked out na host, uko na cushion in case haupati kazi haraka, uko na cushion. But yeah, wenye ulikuwa umeuliza, I hope nimekujibu. And 13K, that is good money. On your own, you should be able to survive 5 months. Poa sana, okay?